niyo dormed niyo joymed kwa yesu ni eje eh ni me request nini uba nini hiyo dege ama meri si hii ndo uba hii ni uba ume oh niyo me request eh? Wewe unaitwa Festus eh aigia na uchuge usichafue gari sawa ungetaka kuchafua genunua yako sawa nisha drop hivyo utawala tunaenda itawala utawala. Sahi unaenda utawala. Boss, mimi nataka tu kwenda utawala. Ni utawala tu nataka kwenda. Nimeitwa tu hivyo niko na bizi huko. Wewe umetawaliwa na wasichana wewe ndio maana unaenda utawala. Wakati nilikuwa of your age, siku hii jaribu kwenda utawala masaa kama hii. Boss, unadhani ni kwenda utawala ningekuwa naenda utawala at your age ningekuwa na gari kama hii? Boss, si wewe. Wasichana watakutawala tu, acha nikuambie. Wasichana watakutawala. Wewe ni kijana mdogo, badala uende sahi mitaje iko na pesa. Boss. Eda mari kama kirereshwa, unareweshwa, kirereshwa. Kwani nimekukosea boss? Mimi hata sina ubaya. Unanikosea. Si unipeleke tu kama unanipeleka kama niitishe kabi nyingine. Kwanza wewe unakaa kijana wa kiliobagi, uko na bagi. Mimi si eti nakuona vibaya. Na hiyo nyere yako si eti nakudharau. Lakini mimi acha nikwambie wakati nilikuwa kijana mdogo, kwa maisha nilijituma. Boss. Si unipeleke tu pena nataka kwenda. Nataka tu kuenda pena tu kwenda. Unataka kuenda. Unaona hapa ndio unakosea. Mimi nikiwa umri wako wakati ulikuwa wadogo. Nyinyi mlikuwa mnaambiwa shida na miaka ati unataka unasema nisaidie kuenda kirereshwa. Nisaidie kuenda utawara. Nisaidie kuenda biguni. Huo ni Yesu Kristo. Kwani wewe ni pastor boss biguni tena? Hapana, mimi ninajaribu kukufunza. Unajua usipofunzwa na wazazi, mimi kama ulimu wangu siwezi kubali upotee. Wewe ni kama my first born. You are like my son. Nisipo kubari kukutegeleza sahi umeharibika wewe. Boss, si unipe, nataka tu kufika tu, ama nitishe, mini kora nesu. Acha mabu migi, unataka kuenda hati. Si, nimekwambia utawala, naenda utawala. Kitu kwa hiyo 850 wewe, hata mini mzee. Na si nimeeka kwa nini kwa simu imenisho 850. Basi ogeza miabiri ya mafuzo, si nimekufuza dunia venye naenda. Mi nojue takupea mawari. Kwa nini kwa nakuja classes tena, huku ni madarasa nini? Mi sirika, kwa usiniogeleshe venye unataka, niko kazini na waba tu. Lakini sasa usiku manza kuna mi experience yako za kuwenda siju ushagu. Kwa unono umechafua gari yangu. Hai. Mwe ripa ya cleanliness. Bro, mi nataka tu kuwenda tu. Sasa unono unaguza hiyo dirisha. Unaguza, unajua dirisha ni ya uma chikuwasha. Bono unaguza guza kila kitu. Ni corona, ume sanitize. Sanitize iko hapa lakini utaki kusanitize. Pole boss. Unadhani santorona ni ya kukunywa. Pole boss. Pole, siku anataka. Hata kuteremusha, sugeria bia ni kuteremushie. Pole. Ama gari ni yako? Ni yako boss. Ni tunaweza anza kwenda. Ati? Teke, si mimi ndo najua, mimi si ndo nakupeleka. Wewe ndo utaniambia masaa naanza kuwasha gari yangu. Ni wewe mzee. Usinionyeshe kichwa kubwa. Sasa okay basi fanya aje, si tufike kwanza alafu tuongelee huko. Kunyogesha vibaya roho yako ni chafu ripa ya kuosha roho yako basi. Ay, boss, kwani wewe tena ni wale watu wa nini psychological sijui nini? Basi fanya aje. What a pin talk. Nataka tu nichukue kabi nyingine. Takurani. Kutoka kwa hii gari takurani. Takurani kijana. Popora. Igia tuwede basi mara moja basi. Fanya tu hiyo ikwede. Nye vijana wa siku hizi hata mnakuwa kwa mapo mingi.